sisi kama jamii tumekaa chini tumesikizana, tumefanya mikutano ya amani na tumeamua kwamba tunaomba serikali iturudishie station ya polisi hapa Ngaremara. Hapo mbeleni kulikuwa na shida kidogo kati ya sisi na station ya polisi ambayo ilikuwa hapa, ikapelekea kwamba station hiyo ikafungwa. Lakini sisi kama jamii, mambo insecurity imekuwa juu sana hapa kwetu, na tunaomba tafadhali serikali ipate kuturudishia station ya polisi hapa hivi. Tuache kusafiri kwenda mpaka Isiolo, hii ni division, tunahitaji station yetu hapa hivi. Sisi kama wamama tumeadhirika sana, kwa maana security ni kitu ya kwanza kwa maisha ya binadamu. Pia watoto wetu wamekosa nidhamu, manake hakuna security ambaye mtoto anaweza ona aseme nikifanya makosa ninaweza tendewa ama jambo ambaye itamfanya asikose. Tumeomba sana serikali wasikie kilio cha wamama. Na pia naomba serikali mtupe police station, manake hata majirani zetu wametuona kweli tunatembea na fimbo, manake haoni kirauni yoyote ikitembea katikati ya kijiji. Na pia biashara ambayo wamama tunafanya hii ya mboga, tunafunga mapema kitu saa 12 tayari mtu uko kwa nyumba, manake unahofia maisha, ni nani atakufahamia. Tumeweza kweli kwa sasa kuona umuhimu wa amani na maana ya amani, kwa kuwa pia kuna soko tulijenga hapa ikafunguliwa pia ikalonchiwa kwa kusema kweli, lakini but ilikosa kufanikishwa kufanya hiyo biashara ndani ya hilo soko la mifugo kwa sababu ya ukosefu ya security. Sababu kama ingekuwa na security, hiyo soko size ingekuwa ina function kama soko ya acha, soko ya Isiolo hiyo kubwa, Merile, kama hizo soko zingine, lakini ukosefu ya usalama ndio ilifanya hiyo soko ikakosa kuni. Maduka yetu ndio haya tunafunga by sisi ama jamii ya Ngaremara. Tuna support ili serikali aweze kutuletea police post, kwa sababu tunajua kwamba ulinzi pia si tuko na haki ya kulindwa, na tunajua kwamba kuna vitu nyingi ambayo ilikuwa inazuia police station tuzipewe. Kuna mali tulikuwa tunaambiwa tutafute ardhi ili tuwekee police station. Na vile si tunakaa hapa hivi, tunajua kwamba polisi wakiwa maendeleo itakuwa Ngaremara, kwa sababu kuna watu wengi makabila kutoka mbalimbali wanashindwa kuja kuishi Ngaremara kwa sababu hawana security. Wakiweka maduka sawa zinaibiwa. Sasa sisi tunaomba serikali wakituwekea police station maendeleo itakuwa Ngaremara kubwa. Katika vikao vyetu ambavyo tumeweza fanya, vikao karibu vitano ambayo tulikuwa tunaita community policing forum na jamii ya Ngaremara, tumepata kujua kwamba jamii tayari imeweka mikakati ya kupeana shamba. Na shahamba hili navyojulishwa tayari liko na land title deed na limepeanwa kwa ofisi ya county commissioner. The land title deed, a copy has been given to the office of the county commissioner. Na wanahisi kwamba shamba hilo kwa sababu tayari limepeanwa, ni juhudi sasa ya serikali kuja kufanya kazi na hao pamoja ili police station ianze kujengwa. Na inapojengwa tayari kuna sehemu ambayo jamii pia imepeana katika ardhi ya livestock market mahali ACC anakaa. Kuna facility pale ambayo iko complete, iko na sehemu ya malisho, iko na sehemu ya ile tunaita sanitary toilets hapa Ngaremara. Wakati tulivunja hiyo post, mimi ndio nilikuwa nimeisimamia, na niambie nyinyi, inakuanga sisi, ukiona sisi askari tunavaa uniform, ni vijana wenu, wengine hata wako na familia. Sawa, na inakuanga it is very painful, especially huyo kijana mwenye tulipoteza hapa, alikuwa amekaa hapa na amekuwa part and parcel ya jamii. Na wakati alivamiwa tuliongea naye up to the last minute. It was very painful. Na ile kitu ningependa kuambia nyinyi, juu saizi mumeonyesha sasa umuhimu wa maofisa wetu wa usalama, ndio tunaendelea kuhimiza community policing ambao ni utenda kazi wa kupamoja baina ya maofisa wetu wa usalama na jamii. Jamii nyinyi ndio mnaelewa ni nini kwa pale kwa kijiji. So ndio tuweze kufanya kazi mzuri.
na nyinyi ni wafanyikazi wenu. Tumeajiriwa na tumeletwa hapa ndio tu hudumie nyinyi. Lazima tuwe na uhusiano mwema. Ukiona sasa kama kuna yule askari yako pale, jamii inafaa kuona hiyo. Ile kuna wale criminals. Criminals za zingine si lazima wapende askari. Sasa juu wale askari ndio watashika wao na ndio wataprosecute wapeleko koti. Na wakipeleko pale naye si mbaya. Juu sasa pale wameenda ndio wakaweze kurekebisha nini? Kurekebisha tabia. Tumekuja tumesikiza malilio yenu. Na tuko na procedure zetu za kazi. Mimi na bwana SCC tukitoa itakaa kwa meza yetu sasa. Tunafikisha tu vile mmetupea hivi tu. Sisi tunaenda tunapeana mahali nyingine. Inatoka hapo inaenda mahali nyingine. Sawa sawa. Hata mimi ningefurahia sana mkiwa na police station hapa. Mwaje kutembea the way to Isiolo. Unajua kitu kinazofanyika hapa na niko mbali. Kitambo nifike pengine nimechelewa. Lakini tulijaribu tukaleta wanaume wako karibu na nyinyi hapa. Na tutaongezea, si ndio? Yeah, serikali itaongezea tu. Ikipatikana nafasi tunaongezea wanakuwa karibu na nyinyi.